Tanzania Digital Marketing Summit imeandaliwa na Clouds Frames, ikiwa lengo kubwa ni kuhakikisha wanaweza kuwasaidia wote mtandao wa kijamii katika kupata fursa mbalimbali kwa ajili ya kuweza kufanya biashara na kuweza kutangaza zaidi. Na wewe ni miongoni mwa wadau wanaodili na masuala ya digital marketing, kwanza ungeweza kuambia watu nini maana ya digital marketing? Digital marketing ni kubwa sana, ina uwanja mpana sana, kwa sababu digital marketing kuna masuala ya website, kuna masuala ya systems, kuna masuala ya payment, kuna masuala social media, ni kasehemu kadogo tuka digital marketing. Kwa hiyo digital marketing ni uwanja mkubwa sana, tuseme tu hivyo, ni sehemu kubwa sana, ni transformation ya kule tulikokuwa kuja kwenye mabadiliko makubwa sana ya kiteknolojia, ukijumlisha na taarifa, ukijumlisha na kitu kinaitwa user experience. Na sasa katika hili swala la kuhakikisha watu wanaweza kufahamu mtandao wa kijamii, nadhani ni faida hasa katika digital marketing, hasa kwa wafanya biashara ambao bado hawajashtuka ikita zaidi kufanya biashara hii ya mtandao. Faida kubwa ya digital marketing ni wepesi wa kufikia, mfano biashara inaweza zikafikia watu wake kirahisi sana na katika wepesi, lakini pia ni kupata taarifa nyingi kwa haraka haraka. Mfano kupitia website au kupitia apps au kupitia mitandao ya kijamii, mteja anaweza kaelewa kampuni na bidhaa gani mpya, lakini pia kampuni inaweza kaelewa mteja ana uhitaji gani mpya. Kwa hiyo inaleta wepesi kati ya mteja na mfanyabiashara au mfanyabiashara na mteja. Kuna systems za leo sasa hivi ambazo zinakuja kurahisisha masuala yote digital marketing, hasa katika masuala yote ya kimtandao. Hii italeta faida gani ama itapelekea hasara gani katika masuala ya mitandao ya kijamii? Na kuwa bado watu wengine hawajaweza kuamka zaidi kufahamu mitandao ya kijamii. Kwanza kuhusu faida itaongeza ushindani, alafu pia itafanya watu watoa huduma na bidhaa waongeze ubora, utendaji kazi mzuri, kwa sababu ushindani utakuwa mkubwa. Kwa hiyo kigezo cha kufanya ufanikiwe wewe ni kuwa na huduma bora au bidhaa bora au na utendaji mzuri wa kazi. Lakini katika hasara ni kwamba yeyote ambaye anashindwa kuendana na mabadiliko, ina maana ataachwa na soko. Sasa hivi wateja wanapata taarifa nyingi wanazozihitaji kupitia mitandao au digital platforms, lakini yule ambaye hayuko kule, wateja watakuwa wapati kinachoendelea. Kwa hiyo huenda soko kwake likawa gumu sana akiwa anashikilia namna moja. Tumeona hapo Nchakali au Ruben Ndege amesema kuhusu AI, artificial intelligence, kazi yake ni kurahisisha utendaji kazi. Kuna AI inaweza kufanya kipindi cha redio, kuna AI inaweza. Kwa hiyo hii yote mtu ambaye bado hajajiandaa inaweza kawa changamoto sana kwake. Na unawaambia nini sasa watu ambao bado hawajaona kita zaidi ya bado hawajastuka katika masuala mazima ya biashara katika mitandao? I say ni muda wa kuamka, la sivyo dunia itaenda kulia au itaenda kushoto. Kwa hiyo ni muda sasa hivi wa kuamka, kuanza kutumia digital platforms, namna kutumia website, mitandao ya kijamii, kutumia AI systems, kutumia payment links. Wateja siku hizo lazima walete cash, wanaweza kulipa tu kupitia digital links, wanaweza pia kutumia mitandao kutengeneza ile user experience. Kwa hiyo ni muda wa kubadilika kuendana na mabadiliko. So kwa yote ambaye anafanya biashara au ana taasisi au kampuni iko kwenye digital, ni muda sasa wa kuingia kwenye digital. Na hili ni kitu kikubwa sana leo kimefanywa na Clouds katika kuhakikisha wanawashtua watu wa Tanzania kuhusu biashara ya mtandaoni. Na unadhani hii italeta chachu ama italeta mwamsho wote katika kupelekea mwamko kwa watu ambao wanatumia biashara za mtandaoni? Mwamko ushapatikana. Yaani kwa leo tu forum imeamsha pakubwa sana. Watu wamepata taarifa nyingi ambazo walikuwa hawazijui, lakini pia kupitia media, Clouds ni media kubwa, so Watanzania wengi wa Afrika Mashariki, wa Afrika Magharibi, wa Afrika Kusini, wote wanaona kinachoendelea na kinachozungumzwa. Kwa hiyo mwamko umeshaanza kuonekana, na leo imekuwa ni siku moja hapo ya kuchochea huo mwamko na kuwathibitisha watu kwamba kweli ni kitu kizuri na ni muda wa kufanya maamuzi. Wewe kama mdau mkubwa hasa wa mitandao ya kijamii pamoja na biashara za mitandao, una kipi cha kuambia ama una kipi cha kuzungumza kikubwa ambacho labda watu wakifahamu, ama sio kikubwa lakini kinahitaji watu wakifahamu, ama unataka leo watu waweze kuambia kuhusiana na mitandao ya kijamii? Na ambacho
kusema ni kwamba digital platforms ni rahisi kuzitumia, lakini shida inakuja kwenye taarifa, ile tunaita data. Data lazima mtu yote anakuja kufanya biashara lazima awe na taarifa sahihi. Mitandao ipi inafanya vizuri, simu gani zinafanya vizuri, website inakuwa. Kwa hiyo ninachosema mtu yote anataka kutumia sasa hivi atafute watu ambao tayari wana uzoefu na wanaweza kumsaidia namna kuingia, kwa sababu kuna ulimwengu mpya, una mambo mapya, kila kitu ni kipya. Kwa hiyo tafuta watu ambao wanaweza kukubeba, kukuongoza katika ulimwengu huu mpya. Kwa hiyo kipi cha kubeba sasa, hasa tumeaga mitandao ya kijamii katika kuhakikisha wanaweza kusukuma ama kupushi biashara zao kutoka sehemu moja kwenda sehemu? Cha kwanza lazima wa connect na wateja wao, watumie muda kuelewa wateja wao, angalia wanapenda maudhui gani mtandaoni, mara ngapi wanakuwa mtandaoni, bidhaa wanataka ziwe katika namna gani. Hii ndio itarahisisha utendaji, ufanisi na namna ya kutengeneza maudhui kwa ajili ya wateja wao. Hivyo tu wakielewa, kutakuwa kuna mahusiano mazuri kati ya wale wateja na walaji. Kutokana hii sehemu yako ya digital marketing ya kwako na ni uwanja wako mpana sana, nadhani ni kitu gani hasa nisikia kuuliza, huenda ungetaka kushare na watu ili waweze kuelewa zaidi mtu wa kijamii kupitia wewe ama kupitia hii Tanzania Digital Marketing Summit ile ndio na kwako unaweza kupata mwanzo na kuendelea na masuala mengine ya kibiashara. Kikubwa ambacho naona hujauliza ni kwa sababu ni sio mitandao yote mtu anaweza kaanza nayo. Unajua sawa, kuna mitandao mingi ya kijamii ambayo ni sehemu katika channel za digital marketing. Lakini kwa mfanyabiashara sio lazima aanze yote kwa pamoja. Anaweza kaanza mmoja akakuenda mwingine akakuenda mwingine. Kuna mtu anaweza kujipa mzigo akasema nataka kuanza yote. Hapana. Anaanza kidogo kidogo, then ukishatengeneza mikakati inayoeleweka then unatawanyika kwenye mitandao yote. Sio lazima ukiona mitandao au mfanyabiashara au taasisi zingine ziko kila mahali na unataka kuja kila mahali. Hapana. Kidogo kidogo alafu utakuwa. So kwa kama digital marketers, digital services, digital sociological, kwa sasa hivi tunaona mitandao inakwenda sana kwa kasi na mitandao inakuwa sana mikubwa, watu wanaweza kutumia platform mbalimbali katika kufikisha ujumbe wao ama kufikisha kile kitu wanachotaka kuwakilisha katika jamii. Yeah. Unadhani kwa njia hizi ambazo zimezungumzwa hapa leo, yeah, ama kuna njia nyingine wewe unazifahamu kama mtaalamu wa mitandao ya kijamii, nadhani njia hizi sasa sahihi kwa mtu ambaye hajawahi kuanza, anataka kutamani kuingia katika biashara ya mtandao, nini hasa afanye na kipi aanze nacho kwa ajili ya kwenda sawa na pia kufika sehemu anayotaka kupitia? Mimi nadhani pale pale tubaki pale pale kwenye taarifa, data, kusanya data. Elewa watu wangu wako wapi, wanatumia mtandao gani, muda gani wanaingia, wanapenda nini, mauzo gani wanavutiwa nayo. Hapo ndo tutajua pa kuanzia, kwa sababu ukishajua mtandao na utumia data zote ukionazo ni rahisi kuanza na ukafanya vizuri. Okay. Basi unaweza hata ukajipakulia mnyama ukawaelezea watu vizuri wewe ni nani hasa waweze kukufahamu na watu wakumbuke tu ile tulikuwa katika Tanzania Digital Marketing Summit, yeah, ya Clouds FM, Clouds Media Groups, yeah, na nilikuwa niko na Dukahuru, mtaalamu wa media na mtaalamu wa marketing zote zinazofanyika katika mitandao ya kijamii. Unaweza ukawaambia nini hasa wateja wako ama watu wako wa mitandao ya kijamii kuhusu wewe na kuhusu biashara kwa jumla? Mimi naitwa Shamsi Ramdhani ama maarufu Dukahuru. Mimi ni mtaalamu wa brandings kwenye mitandao ya kijamii, naweza nikakusaidia namna ya kuingia, kukamata soko, kufanya watu wako kuelewe. Lakini kuacha hivyo, nitakwambia pia nakusaidia kujua platform zipi za kutumia kulingana na aina ya biashara. Sio kila biashara inaweza kwenye kila platform. Kuna platform ambazo biashara haziwezi kufanya vizuri huko na kuna platform ambazo inakuwa hazina aina ya wateja ambao unawataka. Kwa hiyo mimi kazi yangu ni kukujenga, kukuhakikisha mtandao gani unautumia na nitakupa takwimu sahihi za matokeo, utendaji kazi na pia katika mikakati kwa ajili ya biashara zako. Mitandao ya kijamii natumia Dukahuru, Instagram Dukahuru, YouTube Dukahuru, Facebook Dukahuru, Twitter Dukahuru. Lakini pia unaweza kunipata kupitia WhatsApp namba 0783 820003. Dukahuru, it's all win.